kumchokoza hivi. Amechokoza nini? Umeani kwa simu. Niko FB. Kwa FB? Niko FB. Acha kama niingie. Nipe yako, nipe. Nataka kujua leo ndio akomesha hao mademo wako. Hao michepuko watajua mimi hapa ndo bibi. Niko FB. Nitakomesha wewe na hao michepuko wako utanikoma leo. Na usisumbue. Besi mwangu. Watanjua leo. Sasa acha mimi boje ndani. Mimi ndo bibi hapa kalale. Sijali yani. Unajua mimi nakuongea. Ngoja basi ndani. Unaona michupuko ya FB wewe? Au michupuko yako si rasmi? Sura nini? Yaani hey. Hata nikijaribu kujilinganisha nao, yani hawapo. Yaani leo nitakomesha. Nataka niwapigie wote. Kasiwe mengi, acha mimi ndani basi. Kalale, yani sijali. Haimshtui. Ha? Ndo wafanya nini wewe mwanaume? Sina afya hiyo. Afya? Afya gani? Kwani wewe mwanaume una wageni tumboni? Mwanaume umebeba chungu tumboni. Unachepua. Yani raha. Tutakutana mwanzo sasa kwa sababu. Tutakutana. Kama tafute kwa